Tambu. Mie hapa niko na John Njogu ambao basi atakuwa anakutanishia live shughuli hii bila wasiwasi wowote. Ukiangalia kikosi cha Muni Children's Family Youth, anacheza kwake mfungaji wa bao la kwanza Ocheng Mark. Mark Ocheng anaekwa ribiti hapa. Chukua bao la Stanley Ocheng. Stanley Ben Kunradi. Cheza Ochola kwake Muita. Muita cheza kwake kijana Ocheng Mark. Mark Ocheng tazamaji. Mark Ocheng regesha kuzuri kwake Oba. Wanaanza one touch. Vijana wa timu ya Migori. Anaangalia kwa kwake Muita. Kunradi kijana Stanley Ben. Kushoto mwa uwanja. Leta kutafuta mwenzake mbele kabisa lakini gurgana na gola. Golikipa ananyaona Migori anachukua pale Ochola Michael Ochola ndio mwanzo kama ni Ocheng Mark. Mark Ocheng piga lakini golikipa yuko macho pale mwite Ishmael Ochi Anguyo wanakataa kadakata mpira na zidi anachukua pale Ivan Anguyo anapanda vizuri kabisa pale kina Ocheng Mark. Mark Ocheng alikuwa wapi tafuta mwanzo wake vizuri kabisa Ojuang lakini anakosa mwite Ochola Michael anarusha Ochola Michael rusha kuzuri kwake Mark Ocheng lakini haya anachukua pale Ocheng Mark. Mark Ocheng anaekewa rebet ile chukua pale Muita John Cheng Clifford Ocheng anamwachia mwenzake Mark Ocheng kwake nani huyo Cheng kichwa kinalia lakini goalkeeper yuko macho haya. Wanaikini bado tarara Nguyo. Yeah. Stanley Ben. Offside ile. Ojuang ule Hillary. Hillary Ojuang anajituma kweli. Abu Sheri. Wanaingia pale Migori lakini hakuna kumsaidia. Anaanza vizuri kabisa. Chukua pale ni Muita. John Muita. Ana change wing kwake Ochengi. Ocheng anacheza wapi? Kwake Muita tena. Mark Ocheng piga pasi kwa uzuri. Anachukua pale kijana nani huyu? Bila shaka ni Nagaa ileta lakini ndio hivyo. Anaingia pale mzozo ni Gideon Abusheri. Abusheri anakabwa kule kweli hapa. Wanaanza hapa Migori Youth. 15 mgongoni hapa ni mwisho nani? Ochola Michael. Michael Ochola anacheza kwa mwenzake hapa ambaye ni Peter. Peter anachanja kwa uzuri. Mambo mazuri kule kweli. 45 wanaongeza dakika moja tu. Zinakamilika dakika 45 wanaongeza bleta piga dare atari gola nje na muona Onditi huko ndani Dan Musioka Nicolas Sang na wengine Tundo Joseph tazidi kuwatambua bila shaka shughuli nzuri ndani saidia sana hii timu ya MCF bila shaka anaingia pale ni Ocheng Mark Ocheng anasakamwa Mark Ocheng